Kwanza chukua nafasi kupongeza uongozi huu kwa kufua na ubunifu mkubwa sana wa kuanzisha mpango wa kadi za benki. Nawashukuru CRDB kwa kuwa karibu sana na watu wa michezo, klabu ya Simba na klabu zingine, maana wao wanafanya biashara. Kwa hiyo napongeza sana CRDB na klabu ya Simba kwa utaratibu huu walioanzisha wa kupata kufungua kadi hizi ili wachezaji na washabiki waweze kupata mapato mengi kuchangia klabu yao. Nichukue nafasi hii kumshukuru mdhamini wetu mkuu Mohamed Deuji Mo ametufikisha hapa, na wale ambao wanapenda kumsema sema Mo kwa ubaya wana sababu zao. Wachezaji hawa wana gharama, na hizi gharama anatoa Mo. Sisi washabiki hatuwezi kuchangia kuiweka timu katika mazingira haya. Kwa hiyo nampongeza sana Mo kwa namna anavyotusaidia kwenye klabu yetu ya Simba. Na hii kadi namba moja ambayo mwenyekiti ameitangaza hapa ni heshima kwa Mo kuwa ndio namba yake namba moja, na tunampa heshima yeye. Mo oye! Mpira una gharama. Mpira hutaki maneno. Mpira hutaki uchawi. Mpira unataka pesa, mpira unataka nidhamu, mpira unataka mipango. Sasa mwenyekiti umetuahidi ushindi. Yawe kweli. Maana kuna mkutano mmoja ulituahidi hatukufanikiwa, ilikuwa bahati mbaya. Usajili imefanya vizuri sana. Lakini tuone matokeo. Wachezaji na wao wajitume. Mchezaji unalipwa gharama kubwa na klabu, na wao wajitume. Mimi ni Simba damdam, lakini kuna timu hapa na wala siogopi kusema, klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga wachezaji wake uwanjani wanajituma. Inaweza isiwafurahishe, lakini ukweli ndio huo. Klabu ya Yanga mpira uishe ndio ujue umeshinda. Kwa hiyo tunataka wachezaji wetu wajitume. Mambo ubisho, mambo ya ovyo ovyo uwanjani hatutaki. Tumeumia vya kutosha, tumelia vya kutosha. Sasa tunataka mabadiliko, na mabadiliko ya ushindi. Timu sio jezi nzuri, wala timu sio basi nzuri. Mafanikio ya timu ni ushindi. Ili jezi ziuzwe lazima kuwe na ushindi. Ili kadi hizi zinuliwe lazima tuwe na ushindi. Mwaka jana tulikwenda pre-season, lakini tulikwenda kwa makundi, wachezaji wengi hawakwenda. Tunataka uongozi wa klabu ya Simba na nikupenda mwenyekiti wa bodi ujio ndio anasema ukweli. Tunataka wachezaji wote mliosajili waende pre-season wote. Kwa nipongeze tena, niwapongeze sana CRDB na klabu ya Simba kwa kutufikisha hapa. Kwa furaha yangu, hamasa hizi sio huko hapa. Lazima muwe na budget ya hamasa. Lazima
lazima mwe na budget ya hamasa. Tunakwenda kwenye mashindano magumu. Tuoneshe hamasa kama wenzetu kwenye nchi za Waarabu. Na hii inahitaji pesa. Na hawa watu wa hamasa lazima waheshimiwe na lazima tuwatukuze. Mambo ya kuja mpirani kujitolea hamasa yani mambo ya kizamani sana. Sasa mwenyekiti wa klabu uko hapa, mwenyekiti wa bodi uko hapa, CEO uko hapa. Mkwanja huo unaingia na CDB. Hamasa wekeni budget. Nikimalizia. Leo nikishuka hapa moja kwa moja nakwenda kujisajili upya. Na natoa ofa ya kadi 50. Moja ya Tundu, ingine yule mwimbaji mwingine, sasa kwa nani yule?